Bwana asifiwe. Ni siku njema tena ya leo ambayo Bwana ameifanya. Na ni siku takatifu kabisa ambapo tunaenda kuanza kuangalia somo jipya linaloitwa ufalme wa Mungu ama ufahamu ufalme wa Mungu na namna ya kuomba na kufunga. Somo hili ni moja ya masomo nyeti kabisa ambayo yanahitaji usikivu hali ya juu na uongozo wa Roho Mtakatifu ili uweze kutambua na kujifunza na kuelewa nini kinachozungumziwa ndani. Kwa na, naomba masikio yako, moyo wako na ufahamu wako. Siku ya leo tunapenda kuanza somo hili nyeti. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu akufungue masikio yako ya roho upate kusikia na kujifunza kutoka kwake katika jina la Yesu. Tunaenda kujifunza somo maalum sana siku ya leo. Kama nilivyosema awali, somo letu linaitwa ufahamu ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Mungu au maombi. Somo hili endapo linaitwa ufalme wa Mungu, lakini somo nyeti sana ambalo litakufundisha namna ya kuomba na kufunga na utaelewa kwa nini unatakiwa uombe. Ni maombi yangu leo tuweze kwenda sawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kusikia na kuelewa nini Roho Mungu anasema siku ya leo. Nitazungumza kwa ufupi sana leo juu ya maombi, lakini naamini vitu nitakavyovinena leo vitabadilisha maisha yako yote kuanzia siku ya leo. Kabla kuendelea, naomba tuangalie maana ya maombi. Maombi ni nini? Maombi ni shughuli pekee ambayo haijawahi kueleweka hapa duniani. Maombi ni shughuli nzito sana sana, na wachache sana wamepewa neema ya kuelewa idhana ya maombi. Sio kwako tu, hata kwa watumishi wengi sana. Neno maombi lishawahi kuwa shida sana huko nyuma mpaka kuja kulielewa au kuelewa nini maana ya maombi. Sasa ili kuelewa maombi, ni lazima kwanza ujue nini maana ya ufalme, kingdom. Ninaposema ufalme, namaanisha ufalme wa Mungu, the kingdom of God au God's kingdom. Kitu cha ajabu ni kwamba watu wengi wanaomba lakini hawajui jinsi ya kuomba. Sisi tunaelewana hapo? Yani kuna watu wengi wanaomba lakini hawajui namna ya kuomba. Halafu sasa maombi ndio kitu chenye umuhimu zaidi kwenye ufalme. Sasa mtu anaomba lakini hajui jinsi ya kuomba, lakini maombi hapo hapo ndicho kitu pekee chenye umuhimu zaidi katika ufalme wa Mungu. Umeona kuna mtihani kidogo hapo, lakini tutaenda sawa. Sasa kuna msemo aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa John Wesley kuhusu maombi. Alisema hivi, na nanukuu: without God man cannot, and without man God will not. Yaani mwanadamu hawezi kufanya lolote bila Mungu hapa duniani, na Mungu hawezi kufanya lolote duniani bila mwanadamu. Ni kitu kinachanganya sana sana, lakini tutaelewana. Mungu hawezi kufanya lolote hapa duniani bila mwanadamu, yani wewe. Na pia mwanadamu hawezi lolote bila Mungu. Lolote linalotokea duniani, ni lazima ujue kuwa wewe ni chanzo. Weka kichwani. Kitu chochote kile, kiwe kizuri, kiwe kibaya, lazima ujue kuwa wewe ndio chanzo, na wewe ndio umeruhusu hicho kitu kitokee hapa duniani. Sasa labda nikupe definition au maana nyingine ya maombi ambayo ni rahisi zaidi. Imani ishakuikoti kwa mtumishi wa Mungu Miles Monroe, ambaye anasema hii maana ya maombi aliipata baada ya kutafakari nini maana maombi kwa miaka zaidi ya 35. Akasema hivi: maombi ni leseni ya duniani inayokupa ruhusa ya kufanya lolote mbinguni. In English, prayer is earthly license for heavenly interference. That is the definition of prayer. Hiyo ndio maana ya maombi. Maombi sio option. Maombi sio uchaguzi kwa muamini. Maombi ni lazima kwa muamini. Maombi sio shughuli ya kidini, ni shughuli ya kisheria. Prayer is a legal activity. Katika ufalme wa Mungu, maombi ni shughuli ya kisheria. Lakini huwezi kuelewa haya kama uelewi habari ya ufalme, kwa sababu nimeshachanganya maombi na ufalme. Kwa ili uelewe maombi, lazima ujue maana ya ufalme. Na ndio maana hata kichwa cha somo letu kinaitwa ufahamu ufalme wa Mungu. Okay?
Na hapa ndipo penye nguvu ambayo amepewa mwanadamu. Kati ya maombi na ufalme, hapa kati hapa ndo kuna nguvu ambayo Mungu amempa sasa mwanadamu. Mwanadamu ndio kiumbe chenye nguvu zaidi hapa duniani, na ni Mungu alifanya hiyo hivyo. Swali sasa, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini mwanadamu ndio kiumbe chenye nguvu zaidi hapa duniani? Cha kwanza ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba Mungu amempa utawala wa kisheria mwanadamu hapa duniani. God only gave legal authority on earth to man, only man. Utawala wote wa kisheria wa kumiliki na kutawala hapa duniani amepewa mwanadamu na Mungu. Tunaelewana hapo? Yaani Mungu ndo amempa mamlaka yote ya dunia mwanadamu. Swala msingi linakuja hapa sasa. Mwanadamu ni nani? Naomba tuishie hapa kwa muda huu. Video inayofuata nitaelezea mwanadamu ni nani na ni vipi Mungu aliweza kumpa utawala wa kisheria mwanadamu na akampa ruhusa ya kumiliki, na ni vitu gani vinavyomfanya mwanadamu hawe tishio duniani, na tutatambua siri iliyojificha katika mwili wa mwanadamu. Sio somo la kukosa. Mungu akubariki sana utakaweza kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Naamini kabisa atabadilisha maisha yako na atakutoa sehemu moja kimtazamo wa maombi kukupeleka sehemu nyingine. Mungu akubariki sana.